Wacha tukashukuruni tu neno Baba uliye mtakatifu katika jina lako Yesu Kristo, nakushukuru Bwana wa amani mahali hapa kwa ajili ya matendo yako yaliye makuu. Bwana, umekwisha kututia mafuta ni kwa ajili ya neno lako Baba. Wacha ukalitakase jioni ya leo Baba, ili kapate kutubariki na kubariki hata wale wanayetazama kwa ajili ya chakula hiki tunatoa masaa haya. Mwenye nguvu na unastahili Bwana, wacha sifa sote, nguvu na heshima zikurudie wewe. Ni Bwana tukaweze kupata kubarikiwa kwa chini ya miguu yako, na ni kwa kwako Yesu Kristo Bwana wa amani tunapata kuomba na hata kushukuru. Amina. Asifiwe Bwana Yesu. Amina. Ndugu ametoka hapa kuzungumza kuhusu ushirika na utiifu. Msifu Bwana Yesu Kristo. Nami ninakwenda hapo hapo kwa ushirika. Msifu Bwana Yesu Kristo. Mungu, ni kwa nini alipenda ushirika kuliko mambo yote? Msifu Bwana Yesu Kristo. Maana tunaona pale mwanzo Mungu anafanya ushirika na mwanadamu. Msifu Bwana Yesu Kristo. Na katika hali hiyo hiyo Shetani jambo lile halikumpendeza. Haleluya. Amina. Kazi yake ni kupata neno la Mungu nyuma nyuma apate kuharibu kile Mungu ambacho anataka tumfanyie. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Wacha tusome hiyo andiko Mwanzo 3 kuanzia hapo mstari wa kwanza. Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Mishi, kama uko tayari nisome, kama uko tayari pia unaweza soma. Amina, nitasoma. Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Yasema basi nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Aliyowafanya Bwana Mungu. Aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke. Alimwambia mwanamke. Hivi ndivyo alivyosema Mungu. Hati hivi ndivyo alivyosema Mungu. Msiale matunda yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka. Mwanamke akamwambia nyoka. Matunda ya mti ya bustani twaweza kula. Matunda ya bustani twaweza kula. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msile wala msiyaguse. Lakini matunda ya yule mti ulio pale katikati ya ile bustani, hayo ndio Mungu aliyekataa, anasema yasiliwe. Lakini nyoka anasema, anajibu pale, anasema nini? Ndarudia. Lakini matunda ya mti ule katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguze. Msiale wala msiaguze. Msije mkafa. Msije mkafa. Sasa waine. Msiale hena? Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mstari wa 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho. Wakati Mungu anajua mkikula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho. Mishi keti chini. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Shetani huwa ni mjanja sana. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Yaani ati hivi ilikuwa ni kama jambo ndogo sana. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Ati hivi ndipo Mungu alivyosema, ni ujanja wa hali ya juu sana. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Hapa ni jambo shetani ambalo mbinu zake ambazo anatumia mpaka leo. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Yeye kazi yake utaka kufunja ushirika wa mwanadamu na muumba wake. Haleluya. Na ni kwa maana ukweli ni kwamba shetani alifaulu pale mwanzo. Maana aliwadanganya Adamu na Hawa. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Amina. Lakini na mimi nimekuja nikwambie nikiwa hapa mbele yako. Mungu amependa mwanadamu kuwa mshirika pamoja na yeye. Haleluya. Na hivi ndio maana hata mimi na wewe tuko hapa. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Katika ushirika ambao mimi na wewe tuko nao, Mungu anajidhihirisha ama Mungu anadhihirika katika ushirika wake. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo.
Yaani shetani alikuwa na mbinu nyingine ambayo hali ya juu sana ambayo Adamu na Hawa wasiweze kumtambua. Msifu Bwana Yesu Kristo. Ni jambo ambalo alikuja nayo ni kama anapembeleza kitu fulani ili aweze kupata ushindi. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Yaani yeye alikuja pale akawaonyesha wazi ya kwamba haina shida. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo ilivyo mpaka leo. Haleluya. Ndio maana wakati mwingi unaweza kuwa penginepo watu wengi katika ushirika, mtu anaweza kujipatia shughuli zake. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Ikawa ni shida kufika kwenye kusanyiko ama kwenye ushirika, kazi ile aliye nayo amejipatia sababu. Haleluya. Amina. Ili asiweze kufika wapi? Katika ushirika. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Anajipatia mambo ambayo si ni ya kwake. Haleluya. Amina. Na sababu nyingi. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Lakini ashukuriwe Bwana aliye juu, ni kwa sababu ya kwamba yeye alisema hakuhitaji wengi. Haleluya. Amesema wakipatikana wawili kama watatu wanasonga mbele kwa neno lake, naye yuko pamoja na yes. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Amina. Ushirika ni nguvu, na ushirika ni umoja, na ushirika ni upendo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Leo unaona katika mataifa waliiga ile neno pale mwanzo, maana leo watu wengi ama dunia vile inavyoenda inaendeshwa na kitu kinaitwa ushirika. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Mambo mengi unayoona katika duniani, watu wanaendelea na kujiinua, manyumba ya kifahari yanajengwa, magari mnaona yananunuliwa, vitu vingi vinafanyika, ni mambo na ushirika. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Watu wakikusanyika wakishikana kwa jambo, wana nguvu ya kuliweza lile jambo. Haleluya. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Maana hata hivyo ndivyo ilivyo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Lakini Mungu alitaka sana tuwe katika ushirika wake, na ushirika wake unaakilisha neno la neno lake. Ndiyo maana Yesu alipokuja pia kwa wanafunzi wake anaurudisha tena. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Nisomee hapo Mathayo 10 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu anarudisha ule ushirika. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Amina. Ushirika wa mwanadamu na Muumba wake. Hapo 10 mwanzo Yesu. Amina. Nitasoma katika Mathayo Mtakatifu 10 mstari wa kwanza. Hapo kuanzia mstari wa kwanza. Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Mathayo Mtakatifu 10 mstari wa kwanza. Inaanzia, basi mwambieni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Hiyo ni 38. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Ni akawaita wanafunzi wake. Kama kwa kwanza kwa tayari Mathayo 10 mstari wa kwanza unaanzia Bwana wa mavuno. Hapo kwanza mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unaanza na mavuno ni mengi. Wacha nisome kidogo mfishini. Akawaita wanafunzi wake. Wanafunzi wake 12. Akawapa amri juu ya pepo. Akawapa amri juu ya pepo wachafu. Wachafu. Wawatoe. Kupoza wagonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Wote na kila udhaifu wa kila aina. Amina mtumishi wa Yesu Kristo. Inasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu awatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amen. Tunaongelea kuhusu mambo na ushirika. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Hakika mambo na ushirika, Yesu mahali panaye neno lake anakuwa mshirika katika neno lake. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Amina. Nikimalizia, ushirika wa kwanza wa mwanadamu ni kati yake na Roho wa Kristo. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Mwanzo, kabla haujakuwa ushirika na jambo lolote, lazima ushirikishe huyo Roho ndani yako. Haleluya. Roho anakuwa mshirika ndani yako. Mambo mengine ama ushirika ule mwingine ulio wa nje wa mionekano hautakuwa na shida ukiutekeleza. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Lakini unapokuwa ama kukataa huyo Roho,
aweze kuwa ndani yako kama mshirika wako, mambo mengine ya ushirika pia uliyowa kando utakuwa ni ngumu pia kwako kutekeleza. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Mambo jambo la kwanza ni wewe na Roho mpatane. Haleluya. Ndio ushirika ule mwingine wa kando hautakuwa ngumu, maana yeye ndiye atakayekuongoza katika hilo neno lake. Haleluya. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Mimi hata sina mambo mengi, nimemaliza na mbarikiwe.